Heart of Worship Ministry inakuletea sesheni maalumu ya neno, maombi na maombezi kwa wafanyabiashara wanaotaka kufanya biashara na wenye kampuni binafsi. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, nimepata mtaji. Last week nimelipia frame na nimefungua biashara yangu sasa. Mungu, nifundishe nipate faida. Ibada hii itaambatana na kupakwa mafuta kwa maelekezo maalum kwa wafanyabiashara wote. Tengenezwa utakaoanza baada ya ibada mitawe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Sasa hivi sherehe yote itakayotokea mama P, sijui Mungu kafanyaje, kanionyesha maajabu. Na mahali Kiramu Hall Mbezi Beach shule, muda ni ule ule kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Lile ombi uliloliomba Mungu amekujibu. Usipange kukosa kwenye sesheni hii ya kwanza maalum kwa ajili ya wafanyabiashara. Nataka niongezee 900 extra. Kwa hiyo mimi ndo nimepanga mshahara wangu. Kisha akamuita akamwambia hivi, nimekuongezea mshahara. Baada ya mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ambao wameanza kazi. Ehe. Yani, amen. Sielewi ni semaje. Mama, watu kweli wamekuwa ni wengi sana. Wale tunapata wateja kutoka Switzerland, kutoka UK wanakuja. Upate na wazungu kwenye biashara yako. Wale wanaofanya biashara, na maanisha Mungu akupe na watu wengine. Amen.